Katel TV, Tim Wanyonyi, Kamukunji, Eastleigh South. Si mimi ni sisi. Wacha tusikie kikundi ya Tim Wanyonyi mashinani Eastleigh South. Tusikie wamepanga nini. Wacha tuanze na Victor. Yes, habari zenu. Mimi niko hapa kama kijana chibagu, kijana the Waraila, the real son of Raila Amolo Odinga, na mimi ni Tim Wanyonyi. Si mimi ni sisi. Lakini tunataka tukimbie na Wanyonyi Nairobi mzima 2027. Hii tu ni mwanzo, lakini bado tujanini zaidi. Kuna wengine wamebaki nyumbani. Na tunataka tuendelee na yeye, na yeye pia tushike mkono, atupe mradi, sababu kazi ya kuna. Ndio maana tunataka tukue na Wanyonyi karibu, sababu Sakaja ametutupa. Sisi kule mwenye tunajua tu ni Tim Wanyonyi. Ili atupatie mali maelekeo mazuri, vile Nairobi tunaweza endesha hii Nairobi ikuwe jiji Nairobi safi, Nairobi ambapo iko na harufu tamu, ambapo tunaweza endelea na mbele. Ah, Santa. Ah, una yapi ya kusema mtu wa Tim Wanyonyi? Tim Power. Oh. Wanyonyi Power. Kwa majina ni Joshua Bayo. Na raundi tumeamua ni Tim Wanyonyi. Kuna mwingine tulichaguliwa hapa na hapa ni kazi. Mimi kama Joshua Bayo nimeamua, hata kama ni kifo, nitasupport Tim Wanyonyi kabisa. Mimi ni Tim Wanyonyi kabisa, hadi damu yangu ni Tim Wanyonyi. Na si, mimi si muoga, ni Tim Wanyonyi, hadi kifu. Na raundi lazima tu make sure tumeweka Tim Wanyonyi. Kwa hayo. Si mimi ni sisi. Si mimi ni sisi kabisa. Aya. Yeah. Na hiki kikundi mko watu wangapi? Tu watu 15. Mko 15? Na agenda yetu inaitwa Virgins Vote of Wanyonyi. Virgins Vote of Wanyonyi. Yeah. Ndio jina hili. Wajai pigia Wanyonyi kura, lakini wanataka kupigia Wanyonyi kura sasa hivi. Virgin Vote of Wanyonyi. Yeah, 2027. Team Wanyonyi Nairobi. Kabisa. Haya. Yeah. Waje tusikie mzee wa kazi ana yapi ya kusema. Eh, si mimi si sisi. Si. Yeah, mimi nasema tuko kidete na Team Wanyonyi. Tunasema sisi mashinani tunatambua governor ni mmoja. Governor ni Tim Wanyonyi. Na sisi tutakuwa na governor wetu Wanyonyi. Iwe nini, iwe mvua, iwe jua, tunasimama na Tim Wanyonyi. Na tunapenda Wanyonyi na agenda zake na manifesto zake tumeona. Tunafurahia. Tunashukuru kwa kuwa kiongozi tumefanikiwa na tutamweka kwenye hii kiti. Naweza shukuru, naweza sema ni si mimi ni sisi. Kwa wale wanaona hii clip, majina yako kamili? Mniite Alex Okoth. Alex Okoth. Yeah. Wewe pia ni mwanachama wa hii Virgin Votes of Team Wanyonyi. Yeah, mimi ni mwanachama wa hii Virgin Votes of Team Wanyonyi. Hii kikosi iliundwa lini? Hii kikosi iliundwa last year. Okay. Yeah. Na mnatarajia kufanyia Wanyonyi campaign ni Eastleigh South peke yake ya Kamukunji ama Nairobi mzima? Tunataka tukivei na Team Wanyonyi Nairobi mzima. Nairobi mzima. Yeah. Aya, asante. Asante. Wacha tusikie pia mzee wa kazi ana yapi ya kusema kuhusu hii kikosi. Okay, mimi kwa majina naitwa Vincent. Mtoto wa chairman Eastleigh South. Ndogo ndogo. Small. Sasa mimi na kitu yenye naweza sema ni kwamba sisi tumeanza ingawaje bado hatujaambiwa tuanze, lakini sisi tumeanza kwa sababu tunataka Wanyonyi yeye ndiye akue kama kiongozi wetu. Kwa hiyo 2027 sasa tunataka kuanza kukampenia kabisa, na tunataka yeye pia kuwe na sisi, atuite na yeye pia tukae na yeye, na tumwambie ni nini haswa yenye tuko nayo yenye tunataka tumfanyie. Tuko tayari kutembea kila pahali, iwe ni Madhare, kila pahali Nairobi mzima, ili tu tutangaze jina yake. Virgin Voice of Team Wanyonyi. Virgin Votes. Ndiyo hii kikosi sasa. Hii ndiyo kikosi. Kikosi hatari. Na si mimi peke yangu. Ni sisi. Ni leo tu watu wengine hawajakuwa. Yes. Lakini kwa hiyo wengine watakuwa hii. Na sasa huwa mnaandaa mikutano mara ngapi kwa wiki? Ama mara ngapi kwa mwezi? Kwa wiki tunaandaa mkutano mara mbili. Tunakuanga na mkutano Tuesday kama leo na Saturday. Yeah. Na nani ndio mwenyekiti wa kikosi? So kwa hii dini yetu, mimi ndio kama baton,
na tuko na chairman hapa, na tuko na secretary, na tuko na treasury. Sasa what? Kuna wengine members pia kwa nyuma. Kwa hivyo hii ndio ofisi imetembelea Baghdad hapa. Yes. So sisi tunafurahia kuwa na timu ya Nyoni. Yes. Hata kama baada ya tujui tunaongeanga tu kwa simu. Saa zingine tunapiga simu inakuwa shida ishikwi, but tumezoea sisi tunapenda Wanyoni. Yeah. Na tungependa kuambia Wanyoni Nairobi ni kubwa. Nairobi ni kubwa. Na constituency ni 15, 17. Na tungeomba kwa kila constituency atembelee hizo constituency zote na ward zote itafai. Tungeomba kama mimi ni leader wa Eastleigh South ward, ningeomba hata sisi tujulikane tuko kwa timu ya Nyoni. Na ni sisi ndio wa kwanza kutoa uniform bila kushoneshewa na mtu yoyote. Hii tumejivolunteer. Vile tu pia sisi tumekuja hapa na Katel TV amejivolunteer kutotoa hapa. Yes. Ili tupate kujulikana baka baba akiwa huko. Mali yako apata kutujua. Huko AU. Na I'm the real son of Raila Amolo Odinga. Yes. Kila mtu anajua. Hakuna ule mwenye anapinga. So mimi nimefurahia kukua kwa hii TV leo. Nionekane na watu wengi. Hata huko Siaya huko mali ninatoka. Yes. Nionepate kuonekana. Kwa Katel TV. Kwa Katel TV. Na wacha tusikie chairman anayapia kusema chairman huo ni patron na mwongea na hii chama Raila unakuwa patron na si Raila anafaa kuwa patron unakuwa patron kwa chama Raila namna gani unataka kukomatek Raila wacha tusikie chairman anayapia kusema chairman mimi kama chairman nasema hivi yes tumejitokeza sasa hivi tunataka timu Wanyonyi akuwe governor wa Nairobi yes. 2027 na tunaomba watu wa Nairobi wote watuunge mkono tuweze kuweka timu Wanyonyi hapa. Hiyo tu ndio nia yetu. Ah, wacha tuongee na treasurer tusikie mko na pesa ngapi kwa account. Wapi treasurer? Yeah, mimi kama treasurer naweza sema hivi. Mko na pesa ngapi kwa account? Raundi hii ni timu Wanyonyi. Yes. Mambo ya pesa baadaye, lakini raundi hii ni timu Wanyonyi. Timu Wanyonyi. Nairobi tuko love na timu Wanyonyi. Ah, timu Wanyonyi wekea vijana pesa, vijana wako dry. Wacha tusikie katibu. Katibu ama katibu? Na ni kijana chairman. Okay, mimi ni kijibu. Kwa pesa hapa so far sisi pia ni watu wa boda boda tunatafuta sisi yasi yenye tuko nayo ile yenye tuko nayo tukutana siku ya Saturday huwa tunatoa like 100 100 hiyo ndio ilitusaidia kushona hivi ni sisi wenyewe tulijitokeza tukaamua hatuwezi support Wanyonyi bila kushona hii jeje sasa ndio maana tukashona kisai tunaonekana kwamba sisi ni timu moja. Na bado sasa kwa mambo na pesa tunaomba tu sasa saa hii tunaelewa venye hali iko. Yes. Boda boda pia hakuna kazi. Lakini bado tumeamua hata kama hakuna kazi. Team line Wanyonyi. Bado tunatangaza. Wanyonyi naye tutatangaza na tutangaze. Isili mzima tushaanza hiyo kazi. Sasa ni Wanyonyi tunangoja yeye aturuhusu kama tunaendaenda kwingine. Haya, hii ni timu Wanyonyi Virgin Votes. Na chama ni ODM. Odinga Demu Makeni. Yeah. Ama jina ingine ya ODM. Onyesha Demu Mapenzi. Asante, hii ni timu Wanyonyi Virgin Votes. Wakiwa Eastleigh South, Kamukunji. Wakipiga debe kwa mgombea wa ugavana wa Nairobi 2027. This is Katel TV Network. Like, watch and subscribe.